Hei, unapoamka asubuhi ukiwa na ngozi nzuri, ukiwa na ngozi ya kuteleza, ngozi nzuri, hauna haja ya makeup, hauna haja ya ku struggle, sijui nifanye nini, sijui nifanye nini. Ai, hata usipopaka wanja ni sawa tu. Unachofanya tu, kama mimi nikiamka zangu asubuhi, nikishamaliza kuoga labda na mishe zangu, nachofanya ni nachukua enda dressing table, nachukua zangu lip shine. Ukiwa na ngozi nzuri hauna haja ya makorokoro kibao. Napaka zangu lip shine. Nini tena nahitaji? Nahitaji lipstick kidogo. How do I look? Labda niko nini tena kingine nini? Unatoka zako kama hivi tayari, ni hapo, huna makorokoro mengi hapo, nimemaliza. Unanionaje? Sihitaji hata wanja eh? Ila kidogo nahitaji. Okay, twende kwenye kazi sasa. He, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Kama wewe ni mgeni, ulikuwa unapita pita ukafika hapa, karibu sana, karibu sana, umefika. Hapa tunajifunza mambo mengi sana. Karibu kwenye chaneli yetu. Usisahau kusubscribe kama video zangu unazipenda, usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele na pia kushare. Waeleze wenzio vitu vizuri ili wapate kuungana nasi hapa. Utaniuliza unatumia nini? Yes, natumia Kesi, product zote za Kesi, natumia sabuni, pia natumia lotion, pia natumia lotion. Zipo za aina mbalimbali. Ukitaka kuamini, sio mimi tu, hata utaona comment pale chini ambao wametumia bidhaa zangu, na wenyewe wananirejesha tena, huwa wananitambia kwamba wananizidi, wao wako more than me. Haya, leo tunaongea nini? Kama ukitaka losheni, sabuni na vipi, nitaacha namba utaziona hapo za WhatsApp, utanicheki, nitakupatia vitu natural, vitu vizuri. He, utavipata vyote hapa kwangu. Sawa eh? Ukitaka kuwa chocolate, ukitaka kuwa mweupe, ukitaka kuwa nini? Vyote unapata hapa kwangu vizuri kabisa. Haya. Leo tuende kwenye somo la leo. Leo somo la leo ninataka kukueleza ni jinsi gani utataiti ngozi yako, aidha baada ya kupungua ama baada ya kujifungua. Unajua kuna ile ngozi imetepeta hasa tumboni. Wengi sana tunakuwa tuna experience ya hiyo kitu, kwamba aidha umepungua, unajikuta kama ulikuwa unapunguza tumbo ama mwili, unajikuta ule uzito umeshaondoka, alafu umetepeta, yani mwili umeshakuwa sagging. Leo sasa nataka nikupe siri. Nataka yani hapa nataka nikupe siri. Utadanganyika sana usipofuata mambo yafuatayo. Kwanza, kumbuka kwamba kulegea kwa ngozi yako hakuji overnight. Kulegea kwa ngozi yako hakutokani tu na vile kwamba ni kitu cha dakika mbili. Ni kwamba ni prosesi ambayo inatoka kwenye mwili wako. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vimemiss kwenye mwili wako, vinakuwa vinavyosababisha mwili wako kulegea. Unakuwa ni upungufu, kuna vitamin, kunakuwa na madini ambayo yamepotea. Ndio maana inaleta sasa kwenye juu ya mwili, inakuwa mwili wako uko sagin. Kama siku zote ninavyosema kwamba uzee ni choice, sio umri. Unaweza kuwa na umri mkubwa lakini ukawa na ngozi nzuri, na mwingine anaweza akawa na umri kama wako lakini kazeeka zaidi yako. Hayo yote ni nini? Ni the way tunavyoishi. Sasa leo
Nataka tuangalie kiundani tutumie nini. Tuachane na hii kwamba unakuta tu mtu anakuambia koroga hichi, koroga hichi, koroga hichi, koroga hichi, utakaza ngozi yako. Ndugu yangu, doesn't work like that. Inabidi unisikize kwa makini na ukifuata utakuja hapa na mrejesho. Unajua usibahatishe. Haya. Ha, kabla hujaanza program yoyote ya asili kwa ajili ya kupunguza, yani kwa ajili ya kuondokana na sagging stomach ama mwili kwa ujumla, hasa baada ya kupungua ama kujifungua, si ndio? Hebu chukua muda, chunguza lifestyle yako, maana maisha ushio ndio maisha na ndio matokeo ya ngozi yako, na maanisha vitu unavyokula na unavyotumia kiujumla, si ndio? Kwa sababu hata unavyokuwa unapunguza uzito, kumbuka kwamba kuna vitu ambavyo vinaondoka na ule uzito. Vitamin na nini? Na madini. Kwa hiyo inakuwa mwili unakuwa umeluzi. Kwa hiyo unatakiwa ndio maana mimi video zangu nyingi huwa na kama ni kupunguza na kupa na faida kwamba inakupunguzia huku inakuongezea. Kwa hiyo unakuta watu wengine hapo nje wanakuwa kuna madawa mbalimbali ya kupunguza uzito. Sasa mtu anatumia zile dawa anapungua kweli, ila unakuta anapungua na maliza anatepeta. Ina maana ni vitu ambavyo vimeshafanya nini? Vimeondoka na ngozi yako. Vimeondoka na nini, na uchafu uliokuwa kwenye mwili. Sasa ili kurudisha ngozi yako katika hali ya kawaida, katika kuikaza, unatakiwa kwanza uanze prosesi za kukaza ngozi yako kuanzia ndani. Yaani shughulika na vitu vilivyoko ndani. Rudisha vitu vilivyopotea ndani ya mwili, kwa sababu hata ulaji wetu wa yani daily food yani sometimes hatufikii kiwango ambacho kama ni vitamin A, kama ni vitamin B, kama ni vitamin fulani hazifikii kiwango. Ndio maana wanakuletea supplement ambazo utaongeza, utakunywa pasipo kutafuta vile vyakula vya kuongeza. Itakurahisishia, si unaona? Ya, ndivyo ambavyo process unaotakiwa. Kwa hiyo kama unataka kurudisha mwili wako katika hali ya kawaida ya kutolegea mwili mzima, yani namaanisha hata sio tumbo tu. Maanake nimesema kwenye tumbo kwa sababu wengi sana tunakuwa na tumbo lililolegea. Ukimwangalia mtu usoni ni mzuri, lakini ukija kuangalia tumbo limelegea. Ya. Kwa hiyo hapo unatakiwa unaanza na vitu vilivyoko ndani kwanza, rudisha vitu vyote vilivyoko ndani, alafu kile unachotumia juu ndio kitafanya kazi. Kama unaambiwa sijui koroga yai, sijui ufanye hichi, ndio upake juu, sijui ngozi itakaza. Kama haujaanza na kufanya ndani kwa juu, kwa kweli utakuwa unajichosha. Sawa, na utalalamika sana kwamba watu video wanatoa vya za uongo, lakini hawajakwambia kwamba unatakiwa uanze urudishe kuanzia ndani kuja nje. Sasa leo nitakueleza vitamini gani au vitu gani, supplement gani utumie along na ile kitu ambayo unatumia sajuu. Kama ndio umeona mtu kaposti kwamba ukipaka kitu hichi kitakaza ngozi yako, kama umekuta video yangu inakwambia kwamba ukitengeneza huu mchanganyiko utakaza ngozi yako, kama ni ya tumbo iliyotepeta ama ni ya nini, ni shingo imetepeta. Ya. Sasa ukifuatana na supplement ambazo nitakutajia hapa na pamoja na hizo njia ambazo za nje ya ngozi sasa. Ama kama we ni mvivu kutengeneza vikolokolo, labda ukatafuta tu cream ambayo itakukaza ngozi, itafanya kazi. Anzia ndani unakuja nje. Sawa? Haya, kitu cha kwanza utakuwa unatakiwa utumie collagen. Collagen, sijui kama mnaifahamu. Collagen, nishawahi kupost video nikasema collagen faida yake. Leo tena nairudia hapa. Collagen sana sana ile collagen hydrolyzing. Hii collagen inacheza pati kubwa sana kwenye mwili. Japo ina faida nyingi, lakini inacheza pati kubwa sana katika kulistore ngozi yako, kulistore mwili kwa ujumla, kwa sababu kumbuka collagen mi huwa napenda kuita ni kama gundi ya ngozi. Iko kwa ndani, lakini ile collagen kazi yake kubwa ni kushikilia tishu za mwili wako. Kwa hiyo collagen mtoto anapokuwa mdogo, ndio maana ukimwona mtoto mdogo anakuwa ni mzuri,
nikana ngozi nzuri imekaza. Kwa sababu gani? Mtoto anavyokuwa mdogo, collagen yake ni kubwa. Kwa hiyo the more anavyokuwa anakuwa, ndio collagen inazidi kupungua. Especially sasa inatokana sasa na mazingira tunayoishi. Kuna mtu anaishi kwenye sehemu hii ambayo inaenda inafuja sana ile collagen, na kuna mwingine anaishi kwenye maeneo haya ambayo support collagen, unaona. Na mtu mwingine anakazana kunywa supplement kwa ajili ya kuiboost collagen yake irudi. Ndio maana collagen inapoisha sasa, inapozeeka, haijaisha ila inachoka nguvu, ndio hapo matokeo yanakuja kwenye ngozi. Cha kwanza, ngozi itakuwa na mambo mengi sana. Wewe utakuwa na hichi mala lashes haziishi, mala hichi, mala hichi, mala hichi, mala hichi. Sawa, matatizo ya ngozi yanaletwa na vitu vingi sana, ila menu kalata ya kwenye mwili wako ambayo inashikilia ngozi na inakuondolea vitu vingine vingi sana katika ngozi yako ni collagen. Collagen pia ina collagen zipo za aina kama nne hivi, kitu kama hicho. Collagen pia inashikilia mifupa. Kwa watu ambao wana matatizo ya mifupa, inakuwa inafanya kazi vyema sana, kwa sababu kumbuka, inaposema kwamba inashikilia tishu pamoja na kuweka mifupa na muscles kwenye nini, kwenye mzunguko mzuri, yani zinakuwa zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo utakuta watu wengine wanafika age fulani, migongo inauma, magoti, sijui nini, hawa wote wanahitaji collagen, unaona. Sijui uti wa mgongo unauma, wote wanahitaji collagen. Kwa bahati mbaya hapa collagen sina, nilionayo iko na mix ya vitu vingi, takuonyesha. Lakini hiyo ni collagen ya kwanza. Aha, ngoja nikuonyeshe. Hapa niko na collagen, ipo na collagen, lakini hii tayari imekwisha kuwa mixed, sio collagen yenyewe kama yenyewe. Hii ina mchanganyiko wa calcium. Hii hapa, hii ni mtu kwa mtu ambaye tayari labda ni yule mtu ambaye ni mzee au tayari ana magonjwa ana ya mifupa, mgongo, anaweza akatumia hii kwa sababu pia ina mchanganyiko wa collagen. Hapa nakuonyesha mfano kwa sababu ndio nayo hapa karibu. Hapa hii imechanganya, sio collagen ninayoizungumzia. Collagen ninayozungumzia ni collagen tupu, yani yenyewe ni 100% ni collagen. Hapa ndio tuna face kwenye kutunza nini, kurudisha ugumu nani, thinness kwenye ngozi yako. Hii collagen hapa ina calcium, ina collagen hydrolyzed type 1 which is good kwa ngozi yako. Pia ina copper, ina magnesium, ina manganizi, ina potassium, ina selenium, ina silica, ina madini, ina vitamini D3 which is good pia, ina vitamini K2, ina zinki. Kwa hiyo hii yote ni kwa wale ambao wanasumbuliwa na mifupa pamoja na meno, kwa sababu kasham, unajua kasham inashikilia bones eh? Pamoja na, kwa hiyo mtu kama hata huyu ni mgonjwa kabisa, ukitaka unaweza ukanicheki ukaweka oda yako. Haya, kitu cha pili ambacho unatakiwa utumie combination na nini na collagen ni hii hapa, inaitwa cod liver oil and vitamin C. Hii hapa inaitwa cod liver C na vitamini C. Cod liver, hii cod liver ni nini kwanza? Iko kama fish oil, lakini sio fish oil, ni kama fish oil. Hii ina nguvu mara kumi ya fish oil. Kwa sababu gani? Ngoja kwanza nikueleze kidogo inatoka wapi na kwa nini hii ni cod liver oil na ile ni fish oil, tofauti zake ni nini? Lazima mtaniuliza hapo, na huwa napenda nimuexplainie mtu ili ajue anachotaka kutumia ni nini na kina faida gani kwake. Right? Yeah. Aya, tume ni hapa nilikuwa naeleza kwamba fish oil na cod liver oil ni tofauti yake ni nini? Zote ni
oil zinazotokana na samaki, ila hawa samaki wanakuwa wanapishana. Ndio maana nimekwambia hii ina nguvu mara kumi ya fish oil ya kawaida. Ndio maana nimeona ni introduce kwako. Cod liver inatengenezwa na nini? Inatengenezwa na nini? Maini ndio liver. Eti. Maini ya samaki. Maini? Utanikosoa kama maini au figo? No, utanikosoa ila namaanisha liver. Kwa Kiswahili utanieleza ni nini? Kwa hiyo hapa kinachofanyika hapa, hawa samaki wanaitwa cod. Wanapatikana kwenye osheni mbili. Hii bahari namaanisha. Bahari ya kwanza inaitwa Pacific na bahari ya pili inaitwa Atlantic. Hawa ndio samaki wanakotoka hawa. Unaona, ndio wanaitwa cod Pacific na cod Atlantic. Kwa hiyo wanakuwa ni samaki maalum ambao wanapewa chakula chenye madini ya kuzalisha omega 3 kwa wingi. Sasa haya wa kupewa madini ya kuzalisha omega 3 na omega 6 kwa wingi, ndio maana wanakuwa na extra omega 3 na omega 6. Kwa sababu hawa ni wamelishwa ili waproduce, baadaye wawatoe wayatengeneze kuwa nini? Kuwa oili. Na wale fish oil wenyewe wao ni wanachukuliwa, wao ni kwenye bahari kama ya bahari ya Hindi, bahari ya nini tena, sijui bahari gani, wao tu ni wanachukuliwa, wanatolewa ile mafuta, lakini haya ni ya kuongezwa. Umeona sasa, umeona utofauti yake. Ndio maana nikwambia hii hapa ni nzuri sana. Pia tukiachana hii, ukinywa ina faida nyingi sana, faida nyingi nyingi sana. Faida yake sasa, nikikwambia faida yake, faida kubwa kwanza, twende kwenye faida kubwa kwanza. Inapoingia mwilini, narudisha yale madini ambayo umeyapoteza wakati wa kupungua, umeyapoteza ambayo yameenda kuondoa zile vitamini na madini, hadi ukasababishwa kulegea kwa ngozi yako. Na yani namaanisha ukinywa pamoja na ile collagen, yani namaanisha unatakiwa unywe combination ya vitu viwili kabla hujaanza kutumia vitu vya nje ya ngozi yako, sawa? Faida yake sasa, kwanza ina wingi wa vitamini A, E, cod liver, ina wingi wa vitamini B, ina wingi wa vitamini B6, B2, B1, B12 na folic acid pia inayo, sawa? Inaenda inafanya nini kwenye nani, kwenye ngozi yako? Vitamini A, vitamini D. Imekuwa ikitumiwa kwa miaka mingi sana hii cod liver kwa ajili ya kwa watu ambao wana matatizo ya joint. Ndio hayo niliyosema kwamba pamoja na collagen, ukinywa kwa pamoja itaenda kukusaidia katika joint. Watu wanaumwa na nini, na mifupa. Mifupa na vile vile inaimarisha mifupa kwa watoto, meno kwa watoto. Kwa hiyo ni nzuri hata watoto kunywa, ila kuna special yao ya watoto. Hii hapa tunaongea kwa wakubwa kwanza, si ndio? Mtu anayeumwa kwa waini anakuwa na ile nini, gut. Hii pia inasaidia sana ukikombaini na collagen, ukinywa kwa pamoja, sawa? Inasaidia macho. Inasaidia macho inasaidia macho kuona vizuri. Unaona sasa utofauti wa hii? Inasaidia macho kuona vizuri, vile vile inafanya ubongo wako ufanye kazi vizuri. Unakuta kuna watu wengine wana matatizo ya ubongo, anakuwa na kama anasahau sahau au hivyo yani. Kwa hiyo inaenda inaongeza nguvu na ufanishikaji kazi wa ubongo wako. Kitu kingine tena, inasaidia mwili wako kupambana na magonjwa, magonjwa kama kuumia. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa ameumia, lakini bila kuweka dawa, bila kuweka kitu chochote,
hiyo jeraha likawa limepona. Hao unakuta wana anti-inflammation, kwa sababu ndo inaofanya kazi hii hapa. Na vile vile inasaidia sana kuweka sawa high blood pressure na magonjwa ya moyo. Vile vile omega 3 fatty acid ini cod liver, umu kwenye hii cod liver, inasaidia depression. Inasaidia depression kwa watu ambao depression ni msongo wa mawazo. Ndio ile ile tunaenda kwenye ubongo, tunaenda kwenye akili. Msongo wa mawazo, kwa hiyo inakufanya una relax na nini tena kingine. Na vile vile kama kuna watu ambao wanakuwa wanataka kupungua labda wana uzito, kwa sababu kama itafanya vizuri katika kufanya mwili wako uwe vizuri, joint zako zitafanya kazi vizuri kutokana na collagen pamoja na hiyo itakuwemo. Vile vile kama uko kwenye process za kupungua na unalalamika haupunguagi sana, haupungui, yani huwa haupungui, umetumia madawa kibao, itakusaidia kupungua kwa sababu inaende na low cholesterol mbaya. Inadhibiti cholesterol mbaya isiingie kwenye mwili wako. Kwa hiyo kama imo itaisaidia kuondoka. Kwa hiyo yote kwa yote ina faida nyingi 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 sana, zaidi hata nilizozitaja hapa. Ila kwa ambao wameshatumia wanakuja na faida ambazo sijazitaja, yani more than nilichotaja. Kwa hiyo ni nzuri sana. Ukianza process ya kutumia hizi hapa, kama umeshachelewa, ina sio dozi moja, ni usijua ukiambiwa supplement sio dawa ya kunywa leo kesho ukapona, ni process. Kwa hiyo inaenda ina renew ngozi nani vitu vilivyoko kwenye mwili wako. Kwa hiyo usishangae hata miezi miwili mitatu, mdogo mdogo. Watu wengi sana wanasumbuliwa na gut, sio ndio gut, wanasumbuliwa na moyo, wanasumbuliwa na matatizo ya mifupa, wanasumbuliwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo ukifanya rafiki hizi supplement zitakusaidia sana. Hatimaye utakuja kujikuta tu utastukia tu kwenye ngozi yako na kwa mbona nimekuwa mzuri hivi? Mbona ngozi yangu haiko nani haijalegea tena? Utaniambia ni uione ya kwangu. Na mimi pia natumia, ndio maana unaziona hapa ninazo pia natumia. Aya jamani, nadhani kwa hapo tumetakuwa kidogo umepata mwanga Haya, sasa kama ukiwa na sasa hata kama ukiwa unatumia hizi hapa, baadaye sasa ndio labda unapata kitu cha kutumia labda kwa kupaka juu ili ukaze tumbo, unaweza kaenda pamoja na ukapata matokeo na utanishukuru. Haya, nisemeje sasa tena, ukitaka kuzipata unaweza ukaweka ni contact, ukaweka order ya collagen pamoja na cod liver oil. Vile vile na nini tena na vitu vingi tu vizuri vizuri sana. Unaweza ukatafuta kwa wewe ambaye labda unataka cream tu ya kupaka juu, pia inaweza zinakuepo. Unaweza ukaonana na mtu wa dukani kama ni pharmacy, ama kwa ukaenda kaonana na mtaalamu anaweza akakupatia cream ambayo itakusaidia kukaza ngozi kwa juu, ila kwa ndani tayari umesha isaidia kufanya kazi hivyo. Haya, ni watakie jioni njema. Asanteni kwa kunisikiliza, na kwa wewe mgeni usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Vile vile vitu vingi sana vipo, kuna mafuta ya nywele ukihitaji, kuna lotion ya ngozi yako ukihitaji, kuna mafuta ya watoto ukihitaji, kuna unga wa lishe kwa watoto. Pia mimi ni mzazi, nina katoto kamelala kule. Aha, lishe ya mtoto ipo, utapata na kuongea na yeye ndo naamka. Nafanya la kaka asija kaamka. Utapata vitu vingi sana kameamka, utapata vitu vingi sana kwangu. Kwa hiyo wasiana na mimi, nieleze tatizo lolote ulionalo, ninaweza nikawa na suluhisho kwako. Haya, asante sana, nawapenda na appreciate support yenu. Sijui hata niwafanyie nini, nawapenda. Mwah.